mtangazaji kutoka Mbawala TV. Nitakuwa nawe katika kipindi cha Mtanange. Katika kipindi hichi tutaangalia masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Katika kipindi hichi pia tutaona masuala mbalimbali ya tetesi za usajili. Tunajua kabisa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa 7. Pia tutaangalia pre-season za timu mbalimbali ambazo zitaenda kufanyika katika mataifa tofauti ndani ya nchi yetu na pia nje ya nchi yetu. Katika ligi kuu soka Tanzania bara tunaona kwamba mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara iliendelea kwa siku ya Ijumaa kwa michezo mbalimbali kupigwa, ambapo mchezo baina ya Fountain Gate pamoja na Azam FC, tunaona mchezo huu Fountain Gate alikuwa nyumbani pale Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo mchezo huu uliweza kutamatika kwa klabu ya Azam FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Pia michezo hii ya ligi kuu soka Tanzania bara iliendelea kuendelea siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 14, ambapo michezo mbalimbali pia ilipigwa. Mchezo baina ya Mbeya City na Mtibwa Sugar walimamiwa kutoka Tuliani Morogoro, wao walizokualikwa na klabu ya Mbeya City kutoka pale Mbeya jijini Mbeya, mchezo ambao uliweza kupigwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo huu tunaona kwamba uliweza kutamatika kwa klabu ya Mtibwa Sugar kuweza kupoteza kwa bao 1-0. Pia majira ya jioni kuna mchezo ulipigwa baina ya klabu ya Singida Black Stars pamoja na JKT Tanzania. Mchezo huu uliweza kutamatika kwa Singida Black Stars kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Pia klabu ya majira saa 2 usiku klabu ya KMC iliweza kushushwa rasmi daraja mara baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa klabu ya TRA United. Mchezo uliweza kutamatika kwa TRA kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mara baada ya ushindi huo ni rasmi sasa KMC Sport Club msimu ujao anaenda kushiriki NBC Championship na hatakuwa tena sehemu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Pia michezo ya ligi kuu iliendelea kwa siku ya jana, siku ya Jumapili, kwa michezo mbalimbali kupigwa. Naona kwamba mchezo baina ya Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji alitamba kweli mara baada ya ushindi ule wa goli 3-1, ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuliona waliweza kufanya gwaride, pia walishangilia sana, lakini kwa siku ya jana waliweza kupoteza kwa bao 3-1 kutoka kwa Tanzania Prisons, timu ambayo inanolewa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Shadrack Nsajigwa. Mchezo uliweza kutamatika kwa Tanzania Prisons, timu kutoka pale jijini Mbeya, maafande hao waliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Pia mchezo ule wakutanisha Simba Sport Club inaonolewa na kocha Steve Beckham South Africa. Huyu tuone kwamba Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Pamba Jiji, timu kutoka pale jijini Mwanza. Magoli ya Simba yalifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala kipindi cha kwanza, na pia dakika ya 63 kipindi cha pili mchezaji wa Simba raia wa Senegali Basge aliweza kuiandikia Simba bao la pili, ambapo iliweza kuhakikishia Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-1 na alama 3 muhimu. Mchezo ya weekend hii kupigwa, tuna kwamba msimamo wa ligi kuu tuna nafasi ya kwanza inaendelea kushikiliwa na Dar es Salaam Young Africans, yeye akiwa na alama zake 63 kileleni kabisa pale juu, nafasi ya kwanza. Pia nafasi ya pili inashikwa na Simba Sport Club, yeye ana alama 60 akiwa nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam FC, matajiri hao kutoka pale Chamazi. Nafasi ya 4 inashikwa na Singida Black Stars, wao wakiwa na alama zao 44. Nafasi ya 5 inashikiliwa na TRA United kutoka pale Arusha, wao wako nafasi ya 5 pia. Nafasi ya 6 ni JKT Tanzania, nafasi ya 7 ni Pamba Jiji, nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji. Na katika msimamo huu pia tunaona kwamba timu ambazo zina hatihati ya kushuka daraja, tayari KMC ameweza kushuka daraja. Pia pale juu anafuatiwa na Mbeya City, naye hali yake sio nzuri. Hata Tanzania Prisons baada ya kuibuka na ushindi, timu hizi zote mbili kutoka pale jijini Mbeya zenyewe ziweze kuibuka na ushindi weekend, lakini hali yao bado sio nzuri sana kwa sababu zipo kwenye marangi wenyewe wanasema, kwa sababu lakini pia
mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara unataraji kuendelea kwa siku ya leo kwa mchezo mmoja pekee kupigwa katika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, ambapo timu ya KMC itawaalika Wanamangush Coastal Union kutoka pale jijini Tanga. Mchezo huu utapigwa majira saa 10 jioni, na KMC tayari ameshashuka daraja, hata akishinda haitamsaidia chochote, lakini kwa Coastal Union kwao ushindi ni muhimu ili waendelee kujihakikishia kucheza ligi kuu msimu ujao. Pia katika masuala mbalimbali tunajua kabisa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Katika masuala tetesi za usajili tunaona kwamba klabu ya Azam FC, mchezaji wa Azam FC Abdul Suleiman Sopia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Tunaona kwamba Simba Sport Club wao kama wao wana washambuliaji halisia na Batisa wawili mara tu baada ya yule Mgana Jonathan Soa kuweza kufungiwa au kusimamishwa na klabu yake kutokana na masuala mazima ya utovu wa nidhamu. Yeye aliweza kusimamishwa. Mara baada ya kusimamishwa, Simba imekuwa mpaka sasa haichezi na ule striker halisia. Tunaona kwamba Elia Mpanzu anatumika kama force number 9 na amekuwa na maendelezo mzuri katika michezo tukaanze kutumika kama force number 9. Amekuwa akiscore, akiassist. Pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia inahusishwa na wachezaji mbalimbali wa kimataifa na wa ndani pia. Lakini tunaona golikipa wa Pamba Jiji Yona Amos yeye anahusishwa pia na Simba Sport Club. Simba Sport Club wanataka kuimarisha eneo lao la goalkeeping kwa kumsajili golia Mtanzania Yona Amos ambaye pia ni captain wa Pamba Jiji. Pia katika habari za kimataifa ni story kubwa zaidi ambayo inaendelea sasa duniani ni muendelezo wa kombe la dunia, ambapo kombe la dunia kwa mwaka huu inapigwa katika nchi tatu tofauti. Nchi ya kwanza ni USA pale Marekani, na nchi ya pili ni Mexico ama Mexico wenyewe wanapenda kuita hivyo. Pia nchi ya tatu ni Canada. Katika hizi nchi hizi zote tatu, ufunguzi wa michuano hii tunaona kwamba ilienda kuzinduliwa pale Juni 11 Mexico. Mchezo uliopigwa majira ya saa 10 alfajiri uliweza kukutanisha South Korea Korea Kusini, wao walicheza na Jamhuri ya Czech, ambako mchezo uliweza kutamatika kwa Korea Kusini kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Pia taifa lingine Marekani pia wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4, ushindi mnono kabisa kwao. Lakini nchi pekee katika hizi nchi zote tatu ambazo zimeweza kuhost michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka huu, nchi pekee ambayo katika mchezo wake wa kwanza haikupata ushindi ni Canada. Wao waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Pia siku hii ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 kuna michezo mbalimbali ya kombe la dunia itaenda kupigwa, ambapo majira saa 1 jioni timu ya taifa ya Spain wao watawalika Cape Verde. Kumbuka tu Cape Verde wao ni mara ya kwanza kushiriki kombe la dunia kwa mwaka huu. Sasa huo mchezo utakuwaje na itakuwaje? Tunaona kwamba hapo Cape Verde kwenye mchezo anaingia kama underdog kwa sababu ni mara yake ya kwanza. Ukiona ni mara yake ya kwanza na ukiangalia anaenda kucheza na taifa kubwa, taifa la kimpira kama Spain. Tunazungumzia taifa la kimpira kwa sababu lina wachezaji mbalimbali ambao wanacheza katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Ukiangalia kama kina Lamine Yamal anajipiga pale klabu ya Barcelona. Pia wachezaji mbalimbali wanacheza katika mataifa tofauti. Lakini pia majira ya saa 4 usiku timu ya taifa ya Belgium ama Ubelgiji wao watacheza na Egypt. Huo mchezo utapigwa majira ya saa 4 usiku, ambapo Egypt wao watakuwa wageni wa Belgium. Katika mchezo huu tunaona kwamba Egypt ni timu kutoka Afrika, ama unaweza ukaita Misri, wao watacheza na Ubelgiji. Pia mchezo unataraji kuwa mzuri sababu pande zote zina wachezaji wazuri. Ukiangalia upande wa Ubelgiji kama kina Kevin De Bruyne amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora kabisa toka ametoka Manchester United na sasa huko AC Milan. Lakini pia
golikipa kama Thibaut Courtois, na amesema kwamba michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2026 kwake binafsi ndio itakuwa michuano yake ya mwisho kabisa kushiriki kucheza, atastaafu, kwa maana kwamba atastaafu soka la ushindani. Sasa itakuwaje katika mchezo huo? Lakini pia kwa upande wa Masri tunaona kwamba mchezaji kapteni wao Mohamed Salah yeye ameweza kusema kwamba pia ni michuano yake ya mwisho, kwa sababu umri wa miaka 34 kwa sasa, anatarajia pia michezo hii itakuwa ni ya mwisho kwa upande wake. Lakini pia majira ya saa 7 za usiku Saudi Arabia pia atakuwa na mchezo dhidi ya New Zealand. Pia basi katika tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea barani Ulaya mara baada ya rais wa klabu ya Real Madrid Florentino Perez kuibuka tena mshindi katika kinyang'anyiro cha urais, ambako katika uchaguzi ambao uliweza kufanyika siku chache zilizopita, rais huyo wa Real Madrid Florentino Perez amewaahidi mashabiki wa Real Madrid kwamba atakwenda kufanya usajili wa kutisha, usajili ambao utaenda kuirudisha Real Madrid ile ambayo watu wengi wanaizoea kwamba ni timu kubwa barani Ulaya. Ameahidi kusajili wachezaji mbalimbali, na sasa ameshamsajili beki kutoka pale Liverpool Football Club Ibrahim Konate. Beki huyu pia ataenda kuongeza nguvu na amesaini mkataba wa miaka 4. Lakini pia kuna mchezaji kutoka pale Bayern Munich Michael Olise, naye anatajwa kujiunga na klabu ya Real Madrid. Ni usajili ambao utakuwa ni ghali zaidi pale katika Costa Real Madrid. Zinatajwa zaidi ya bilioni 450 za Kitanzania ambazo zitakwenda kuhakikisha kwamba zinamng'oa kutoka pale Bayern Munich aliko sasa na kujiunga na klabu yake ya Real Madrid. Penzi mtazamaji, ni hayo tu niliyokuandalia katika kipindi hichi cha Mtanange. Jina langu kama nilivyokuambia naitwa Batazali Mark kutoka Mbawala TV, ama unaweza ukaniita Super Sabu. Ni hayo tu, tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.